Meet Ngwatu, a village elder in Kithueni village in Kalungu sub-county in Makueni County. Ngwatu, together with his team, have dedicated their time and has sparked a wave of progress in Nongoni area of Makueni County. Makueni County, a hidden gem in the heart of Kenya's former eastern province. Captivated by the charm of Wote, its capital and largest town, where tradition meets modernity. Through Ngwatu's strategic partnership and a passion for agricultural ventures, he has become a catalyst for change. We invite you to join us as Ngwatu and his team take us through their journey of building a better tomorrow. Muko hapa na Amos Ngwatu kama mkulima. Leo muko Kithueni village. Kalongo sub location. Kikoko location. Kilungu sub county na pia ni Makueni county. Pia na Makueni county. Saa hii tunalima sukuma wiki. Hii aina ya mpalume. Variety ni mpalume. Na inafanya vizuri hapa hivi ama inafanya vizuri. Ukulima kwangu ni kama iko kwa damu. Kwa sababu nilianza kulima hii sukuma nikiwa standard 2. Nikalima mpaka secondary. Nikilima hizi sukuma wiki. So ni kitu umeifanya kwa miaka mingi. Nimeifanya miaka mingi. Nimeifanya over 30 years. Tunapanda spinach, managu, telele na pia matunda. Iko shamba tunafanya kama kikundi. Na mimi ndio host farmer. Alafu iko bibi yangu pia ako na shamba yake. Analima kivyake. Watoto wangu pia kila mtoto hata hiyo kazi wanafanya wanafanya na wengine. Hawezi fanya peke yao. Iko wanakuja kutusaidia kama mesipti. Mesipti inakuja kutusaidia. Kwa sababu tunalima hii misiri na ni lazima tuwe tunasaidiwa kwa vile gharama ya kulima iko juu na ndio unaona hata NGOs wanatusaidia kama mesipti. Hivyo serikali ikiwezekana waingilie kati watutengenezee barabara ziwe passable such that hata kama zi gari kubwa gari kadogo kama pickup at least iingie mahali kwa produce. Pili, ukiangalia ng'ombe, it's a poor breed. Tukipata veterinary officers with good services, with good breeds, maziwa tunapata ni kidogo. Sasa kama lita 3, lita 5 ni kung'ang'ana. Na tunajua, wakati mmoja nilikuwa Kiambu, ng'ombe akakamulia nikiwa pale, siku moja. Nikaona napata 42 liters. Zangu kupata 42 liters, it takes a week or so. Yeye ni siku moja. Tupate veterinary officers wakuja watuwekee mbegu nzuri ambao wanazielewa zinazofanya huku. At least tusaidike kuimprove na ufugaji. Challenge zile tunapata tunapata ni transport. Barabara hakuna. Sasa hii mboka tunabeba na mgongo. Ukipata ka usaidizi kidogo ni motorbike inaenda kulitipisha pesa mingi kwa transport. Hiyo ni masaa yenye una transport kwenda kwa soko. Kwenda kwa soko. Na soko iko umbali gani kutoka hapa hivi? Tuseme 6-7 kilometers. Na ingine kilomita 10 huko Nunguni. Si Nunguni ndio soko ya hapa. Na motorbike anakulipisha ngapi kutoka hapa hivi hadi? 400. Hiyo ni kwa gunia moja. Kwa gunia moja. Kama barabara zikakuwa karibu tungechukua pengine ka probox na inabeba mingi na pesa inakuwa kidogo. Pesa inapunguza. Maji tunachukua tu kwa mto na tunatumia gravity. Atutumii pump. Unaenda tu kwa mto, unaweka mfereji, maji inakuja. Inaileta yenyewe gravity. Ili kilimo iende vizuri inataka maji. Pengine serikali ikitusaidia kwa kuconstruct earth dams, tunachukua maji huko na pia waterways. Na pia tuseme kwa mkulima awe na pump pond.
Sasa kilimo itakuwa rahisi. Na ile maji inaharibu mabarabara, ile ingine inaharibu mito, yote inawekwa pamoja. Na hiyo maji wakulima wanatumia kwa kunyunyizia mimea. Wakati wa mvua maji inakusanywa mahali, jua ikiwaka tunachukua hiyo maji tunanyunyizia mimea. Kama kuna ambao wanaifanya hii kazi vizuri bora kuliko sisi, tujitolee, tungangane na tutafuta bado fedha zaidi. Hata ikiwezekana tutembelee wafugaji wengine maeneo tofauti ambao si hapa kwetu. Ni juzi tu tulikuwa tunaongelea show ya Nairobi, inakuwa mwezi wa 9, na tumejua huko kuna mambo mazuri, huwa maonyesho mazuri yanaonyeshwa huko. So tukingangana tufike huko tujue what happens there, tuone kama tunaweza improve on what we are doing, kwa sababu yetu tunafanya hata sisi wenyewe tunajielewa. Tukienda sokoni tukipatana na wauzaji wengine, unapata produce zetu kuna vile hazifikii kiwango, the quality iko down kidogo. Mawaidha ile na wasewapea ni waangalie mahali ambao wanaweza tengenezewa adidams na serikali ama ndamu, ndio wawe na maji, ndio hata wao walime. Na kwa kila mkulima, pengine ikiwezekana awe na pump pond. Ukiwa na pump pond, hata unaweza chukua hii maji ya mfua hii ya barabara, hii ingine tu inaipita na vichaka, na ile ingine inapita kwa mito, unaweka kwa hiyo pump pond na unaendelea na kulima.